nakuaje mtu wangu wa 255 code ya TZ. Bana kwa fresh sana kama ukisubscribe account yetu, pia nakutana notification. Bana, story ambayo iko viral na imetrend kinoma noma ni baada ya mtu mzima Diamond Platinum au Simba kuposti picha afu chini yake akaandika caption: hivi kuna misukule ambao bado hawashabikii chama la Wana WCB. Nataka nimjue kama yupo, tukampime akili na mkojo, maana itabidi apelekwe Mlembe huko. Watanzania wote wenye akili timamu wapo chama la Wana WCB Wasafi. Baada ya kuposti picha hiyo pamoja na caption hiyo hapo, mashabiki zake wengine waliandika hivi: WCB for life, mwingine akaweka emoji za fire, mwingine akasema usio unawaita wenzio majina ya ajabu, kila mtu anakula kwa urefu wa kamba. Huyu mwingine akamwambia pole sana. Ndio baba la Simba, baba la Simba, baba la wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana sisi kututukana? Hiyo ndio issue ambayo imechukua headline katika mtandao wa Instagram baada ya Simba Chibude post clip pamoja na caption hii hapo: call me THOBIAS mgad navigator ink super wolf na microphone. Unaweza kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Matia TV, inakuwa fresh. Pia unaweza pia ukanifollow katika mtandao wa Instagram kwa kuandika Mgala Ink underscore TZ, inakuwa fresh. Tunasemaga everything is going viral and everything is on point. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.